watapokea malipo. Wakenya wote wasema atainua uchumi. Kenya kwanza. Nina sababu za kusema uongo, nina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya. Kenya kwanza. Kufufua uchumi kote kote nchini Kenya. Kenya kwanza. Na kuleta umoja kati yetu nchini Kenya. Kenya kwanza. Nina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Nina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Watoto wetu wasema Bwana Ruto kwa masomo. Kenya kwanza. Na vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi. Kenya kwanza. Akina mama wasema Bwana Ruto atainua biashara. Kenya kwanza. Akina baba wasema Bwana Ruto maendeleo ya kazini. Kenya kwanza. Hata wazee wasema Bwana Ruto watapokea malipo. Kenya kwanza. Wakenya wote wasema Bwana Ruto atainua uchumi. Kenya kwanza. Unajua mwaka huu niko na habari. Jumia. Kila kitu, kila siku. Tarehe 9 mwezi wa 8. Unajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ya Kenya. Wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope. Wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope. Wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi. Wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi. Bwana Ruto akona nini? Wananchi na maombi. Wakitufuata na porojo tuna wananchi na maombi. Kenya nzima inaongozwa na wananchi na maombi. Na mahasla tuna wananchi na maombi. Kubishinda vita vya madharau wananchi na maombi. Tuwajibu tuna wananchi na maombi. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Oyo Ruto. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Oyo Ruto. Omulege sora. Oyo Ruto. Ogambye mororo. Oyo Ruto. Ogambye omwoge. Oyo Ruto. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Nina sababu za kusema uongozi. Nina sababu za kusema uongozi. Ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya. Ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya. Kufufua uchumi kote kote nchini Kenya. Na kuleta umoja kati yetu nchini Kenya. Nina sababu za kusema uongozi. Nina sababu za kusema uongozi. Watoto wetu wasema Bwana Ruto kwa masomo. Na vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi.
Wakenya wote wasema atainua uchumi. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya. Kenya kwanza. Kufufua uchumi kote kote nchini Kenya. Kenya kwanza. Na kuleta umoja kati yetu nchini Kenya. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Watoto wetu wasema Bwana Ruto kwa masomo. Kenya kwanza. Na vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi. Kenya kwanza. Akina mama wasema Bwana Ruto atainua biashara. Kenya kwanza. Akina baba wasema Bwana Ruto maendeleo yatazidi. Kenya kwanza. Hata wazee wasema Bwana Ruto watapokea malipo. Kenya kwanza. Wakenya wote wasema Bwana Ruto atainua uchumi. Kenya kwanza. Unajua mwaka huu mko na habari tarehe 9 mwezi wa 8. Si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ya Kenya itakayofanyia watu wetu. Wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope. Wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope. Wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi. Wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi. Bwana Ruto akona nini ye? Wananchi na maombi. Wakitufuata na porojo tuna wananchi na maombi. Kenya nzima inaongozwa na wananchi na maombi. Na mahasla tuna wananchi na maombi. Kuvishinda vita vya madharau wananchi na maombi. Tuwajibu tuna wananchi na maombi. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Oyo Ruto. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Oyo Ruto. Omulege sora. Oyo Ruto. Ogambye mororo. Oyo Ruto. Ogambye omwoge. Oyo Ruto. Aye tigagambe, tigagambe, tigagambe. Oyo Ruto. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Oyo Ruto. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya. Kenya kwanza. Kufufua uchumi kote kote nchini Kenya. Kenya kwanza. Na kuleta umoja kati yetu nchini Kenya. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Watoto wetu wasema Bwana Ruto kwa masomo. Kenya kwanza. Na vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi. Kenya kwanza. Akina mama wasema Bwana Ruto atainua biashara. Kenya kwanza. Akina baba wasema Bwana Ruto maendeleo yatazidi. Kenya kwanza. Hata wazee wasema Bwana Ruto watapokea malipo. Kenya kwanza. Wakenya wote wasema Bwana Ruto atainua uchumi. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi. Kenya
mahasla tuna wananchi na maombi. Kuvishinda vita vya madharau wananchi na maombi. Tuwajibu tuna wananchi na maombi. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Oyo Ruto, sababu za kusema uongozi Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya. Kenya kwanza. Kufufua uchumi kote kote nchini Kenya. Kenya kwanza. Na kuleta umoja kati yetu nchini Kenya. Sababu za kusema uongozi Kenya kwanza. Sababu za kusema uongozi Kenya kwanza. Watoto wetu wasema Bwana Ruto wa masomo Kenya kwanza. Na vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi Kenya kwanza. Akina mama wasema Bwana Ruto atainua biashara Kenya kwanza. Akina baba wasema Bwana Ruto maendeleo yatazidi Kenya kwanza. Hata wazee wasema Bwana Ruto watapokea malipo Kenya kwanza. Wakenya wote wasema Bwana Ruto atainua uchumi Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya. Kenya kwanza. Ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya. Kenya kwanza. Kufufua uchumi kote kote nchini Kenya. Kenya kwanza. Na kuleta umoja kati yetu nchini Kenya. Kenya kwanza. Sababu za kusema uongozi Kenya kwanza. Minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza. Watoto wetu wasema Bwana Ruto wa masomo Kenya kwanza. Na vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi Kenya kwanza. Akina mama wasema Bwana Ruto atainua biashara Kenya kwanza. Akina baba wasema Bwana Ruto maendeleo yatazidi Kenya kwanza. Hata wazee wasema malipo Kenya kwanza. Wakenya wote wasema Bwana Ruto atainua uchumi Kenya kwanza. Unajua mwaka huu mko na habari tarehe 9 mwezi wa 8. Si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ya Kenya itakayofanyia watu wote. Wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope. Wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope. Wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi. Wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi. Bwana Ruto akona nini ye? Wananchi na maombi. Wakitufuata na porojo tuna wananchi na maombi. Kenya zima inaongozwa na wananchi na maombi. Na mahasla tuna wananchi na maombi. Kuvishinda vita vya madharau wananchi na maombi. Tuwajibu tuna wananchi na maombi. Tigagambe, tigagambe, tigagambe. Oyo Ruto. Tigagambe,
tigagambe tigagambe oyo Ruto Omulegesora oyo Ruto Ogambye Mororo oyo Ruto Ogambye Omwoge oyo Ruto aye tigagambe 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 oyo Ruto tigambe tigagambe oyo Ruto minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya Kenya kwanza ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya Kenya kwanza kufufua uchumi kote kote nchini Kenya Kenya kwanza na kuleta umoja kati yetu nchini Kenya Kenya kwanza nina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza nina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza watoto wetu wasema Bwana Ruto kwa masomo Kenya kwanza vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi Kenya kwanza akina mama wasema Bwana Ruto atainua biashara Kenya kwanza akina baba wasema Bwana Ruto maendeleo yatazidi Kenya kwanza hata wazee wasema Bwana Ruto watapokea malipo Kenya kwanza Wakenya wote wasema Bwana Ruto atainua uchumi Kenya kwanza minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya Kenya kwanza ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya Kenya kwanza kufufua uchumi kote kote nchini Kenya Kenya kwanza na kuleta umoja kati yetu nchini Kenya Kenya kwanza nina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza nina sababu za kusema uongozi Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe. akina mama wasema atainua biashara Kenya kwanza akina baba wasema maendeleo yatazidi Kenya kwanza hata wazee wasema watapokea malipo Kenya kwanza Wakenya wote wasema atainua uchumi Kenya kwanza Unajua mwaka huu mko na habari tarehe 9 mwezi wa 8 si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ya Kenya itakayofanyia watu wote wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi Bwana Ruto akona nini ye wananchi na maombi wakitufanya wananchi na maombi Kenya nzima inaongozwa na wananchi na maombi na mahasla tuna wananchi na maombi kuvishinda vita vya madharau wananchi na maombi tuwajibu tuna wananchi na maombi tigagambe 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 oyo Ruto tigagambe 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 oyo Ruto Omulegesora oyo Ruto Ogambye Mororo oyo Ruto Ogambye Omwoge oyo Ruto aye tigagambe
tigagambe oyo Ruto tigagambe oyo Ruto minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya Kenya kwanza ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya Kenya kwanza kufufua uchumi kote kote nchini Kenya Kenya kwanza kuleta umoja kati yetu nchini Kenya Kenya kwanza nina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza nina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza watoto wetu wasema Bwana Ruto kwa masomo Kenya kwanza vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi Kenya wasema Bwana Ruto atainua biashara Kenya kwanza akina baba wasema Bwana Ruto maendeleo yatazidi Kenya kwanza hata wazee wasema Bwana Ruto watapokea malipo Kenya kwanza Wakenya wote wasema Bwana Ruto atainua uchumi Kenya kwanza minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya Kenya kwanza ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya Kenya kwanza kufufua uchumi kote kote nchini Kenya Kenya kwanza kuleta umoja kati yetu nchini Kenya Kenya kwanza nina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza nina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza watoto wetu wasema Bwana Ruto kwa masomo Kenya kwanza vijana wasema Bwana Ruto kazi ni kazi Kenya kwanza akina mama wasema Bwana Ruto atainua biashara Kenya kwanza akina baba wasema Bwana Ruto maendeleo yatazidi Kenya kwanza hata wazee wasema Bwana Ruto watapokea malipo Kenya kwanza Wakenya wote wasema Bwana Ruto atainua uchumi Kenya kwanza Unajua mwaka huu mko na habari tarehe 9 mwezi wa 8 si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ya Kenya itakayofanyia watu wote wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi wajibu nguvu zetu ni wananchi na maombi Bwana Ruto akona nini wananchi na maombi wakitufuata na porojo tuna wananchi na maombi Kenya nzima inaongozwa na wananchi na maombi na mahasla tuna wananchi na maombi kuvishinda vita vya madhara wananchi na maombi tuwajibu tuna wananchi na maombi tigagambe oyo Ruto tigagambe oyo Ruto omulegesora oyo Ruto ogambye mororo oyo Ruto ogambye omwoge oyo Ruto aye tigagambe oyo Ruto tigagambe oyo Ruto minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza minina sababu za kusema uongozi Kenya kwanza
Mr. Wise, Jawabu Studios. Hustler, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Hustler. Nani anajua shida za vijana? Ni Ruto. Ni nani anajua shida za mama? Kwa jina la Yesu. Ni nani anajua shida za wazee? Ni Ruto. Ni nani anaweza kuokoa uchumi wa Kenya? Ni Hustler. Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu. Ni Ruto. Ni Hustler. Ni Hustler. Ni Hustler. Raisi wetu wa kesho. Ni Hustler. Ni Hustler. Ni Hustler. Raisi wetu wa kesho. Ni Ruto. Ni Ruto. Ni Ruto. Raisi wetu wa kesho. Ni Ruto. Ni Ruto. Ni Ruto. Raisi wetu wa kesho. Mudhama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Mudhama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muhammad Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh, Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha. Wachungaji makanisani wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto. Raisi wetu wa kesho. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto. Raisi wetu wa kesho. Hustler, tunataka Hustler, tunataka Hustler. Raisi wetu wa kesho. Hustler, tunataka Hustler, tunataka Hustler. Raisi wetu wa kesho. Ruto, we love you. Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we need you. Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we love you. Ruto, Mungu Baba akulinde. Hustler, we love you. Hustler, Adui wasikupate. nani anajua Tumeona shida mko. zetu? Ni Hustler. Ni nani anajua shida zetu? Ni Ruto. Hey, yeah. Ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler. Raisi wetu wa kesho. Ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler. Raisi wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Raisi wetu wa kesho. Ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Raisi wetu wa kesho. Mr. Wise, Jawabu Studios. Hustler, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Hustler. Nani anajua shida za vijana? Ni Ruto. Ni nani anajua shida za mama mboga? Ni Hustler. Ni nani anajua shida za wazee? Ni Ruto. Ni nani anaweza kuokoa uchumi wa Kenya? Ni Hustler. Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu. Ni Ruto. Ni Hustler. Ruto,
Ruto, rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muhammad Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh, Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha. Wachungaji makanisani wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto, Rais wetu wa kesho. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto, Rais wetu wa kesho. hasla, tunataka hasla, tunataka hasla, Rais wetu wa kesho. hasla, tunataka hasla, tunataka hasla. Rais wetu wa kesho. Ruto, we love you. Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we need you. Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we love you. Ruto, Mungu Baba akulinde. hasla, we love you. Hasla, Adui wasikupate. nani anajua shida zetu? Ni Asla. Ni nani anajua shida zetu? Oh, Ni Ruto. hey, yeah. Ni hasla, ni hasla, ni hasla, Rais wetu wa kesho. ni hasla, ni hasla, ni hasla. Rais wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho. Mr. Wise, Wabu Studios. Hasla, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Asla. Nani anajua shida za vijana? Ni Ruto. Ni nani anajua shida za mama mboga? Ni Asla. Ni nani anajua shida za wazee? Ni Ruto. Ni nani anaweza kuwa uchumi wa Kenya? Ni Asla. Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu Ni Ruto. ni Asla, ni Asla, ni Asla, Rais wetu wa kesho. ni Asla, ni Asla, ni Asla. Rais wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muhammad Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh, Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha. Wachungaji makanisani
wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto, rais wetu wa kesho. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto, rais wetu wa kesho. Hasla, tunataka hasla, tunataka hasla, rais wetu wa kesho. hasla, tunataka hasla, tunataka hasla, rais wetu wa kesho. Ruto, we love you, Ruto. Tumeona unatosha. Ruto, we need you, Ruto. Tumeona unatosha. Ruto, we love you, Ruto. Mungu Baba akulinde. Hasla, we love you, Hasla. Adui wasikupate. Nani anajua shida zetu? Hasla. Ni nani anajua shida zetu? Ni Ruto. Hey, yeah. Ni Hasla, ni Hasla, ni Hasla, Rais wetu wa kesho. ni Hasla, ni Hasla, ni Hasla. Rais wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho. Mr. Wise, Wabu Studios. Hasla, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Hasla. Nani anajua shida za vijana? Ni Ruto. Ni nani anajua shida za mama mboga? Ni Hasla. Ni nani anajua shida za wazee? Ni Ruto. Ni nani anaweza kuwa uchumi wa Kenya? Ni Hasla. Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu. Ni Ruto. Ni Hasla, ni Hasla, ni Hasla, Rais wetu wa kesho. ni Hasla, ni Hasla, ni Hasla. Rais wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho. Mudhama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Mudhama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muhammad Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh, Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha. Wachungaji makanisani wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto, Rais wetu wa kesho. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto, Rais wetu wa kesho. Hasla, tunataka hasla, tunataka hasla, Rais wetu wa kesho. hasla, tunataka hasla, tunataka hasla. Rais wetu wa kesho. Ruto, we love you, Ruto. Tumeona unatosha. Ruto, we need you, Ruto. Tumeona unatosha. Ruto, we love you, Ruto. Mungu Baba akulinde.
Hustler, we love you. Hustler, adui wasitupate. nani anajua shida zetu? Ni Hustler, Ni nani anajua shida zetu? Oh. ni Ruto, Hey, yeah. Ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler, rais wetu wa kesho. ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler. Rais wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho. Mr. Wise, Jawabu Studios. Hustler, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Hustler, Nani anajua shida za vijana? ni Ruto, Ni nani anajua shida za mama mboga? ni Hustler, Ni nani anajua shida za wazee? ni Ruto, Ni nani anaweza kuokoa uchumi wa Kenya? ni Hustler, Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu ni Ruto, ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler, rais wetu wa kesho. ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler. Rais wetu wa kesho. Ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho. Mudhama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Mudhama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muhammad Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha. Wachungaji makanisani wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Chi! Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto. Rais wetu wa kesho. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto. Rais wetu wa kesho. Hustler, tunataka Hustler, tunataka Hustler. Rais wetu wa kesho. Hustler, tunataka Hustler, tunataka Hustler. Rais wetu wa kesho. Ruto, we love you. Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we need you. Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we love you. Ruto, Mungu Baba akulinde. Hustler, we love you. Hustler, Adui wasitupate. nani anajua shida zetu? Ni Hustler, Ni nani anajua shida zetu? Oh. ni Ruto, Hey, yeah. Ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler, rais wetu wa kesho. ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler. Rais wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho.
Mr. Wise, Jawabu Studios. Hustler, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Hustler, Nani anajua shida za vijana? ni Ruto, Ni nani anajua shida za mama mboga? ni Hustler, Ni nani anajua shida za wazee? ni Ruto, Ni nani anaweza kuokoa uchumi wa Kenya? ni Hustler, Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu ni Ruto, ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler, raisi wetu wa kesho, ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler. raisi wetu wa kesho, Ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto, raisi wetu wa kesho, ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. raisi wetu wa kesho, Mudhama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Mudhama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muhammad Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh, Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha. Wachungaji makanisani wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto. raisi wetu wa kesho, Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto. raisi wetu wa kesho, Hustler, tunataka hustler, tunataka hustler. raisi wetu wa kesho, Hustler, tunataka hustler, tunataka hustler. raisi wetu wa kesho, Ruto, we love you. Ruto, tumeona unatosha, Ruto, we need you. Ruto, tumeona unatosha, Ruto, we love you. Ruto, Mungu Baba akulinde, hustler, we love you. Hustler, adui wasikupate, nani anajua shida zetu? ni Hustler, Ni nani anajua shida zetu? Oh, ni Ruto, hey, yeah. Ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler, raisi wetu wa kesho, ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler. raisi wetu wa kesho, Ruto, ni Ruto, ni Ruto, raisi wetu wa kesho, ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. raisi wetu wa kesho. Mr. Wise, Jawabu Studios. Hustler, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Hustler, Nani anajua shida za vijana? ni Ruto, Ni nani anajua shida za mama mboga? ni Hustler, Ni nani anajua shida za wazee? ni Ruto, Ni nani anaweza kuokoa uchumi wa Kenya? ni Hustler, Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu ni Ruto, ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler, raisi wetu wa kesho, ni Hustler, ni Hustler,
ni Hasla, rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Mohamed Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh, Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha. Wachungaji makanisa ni wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto. Rais wetu wa kesho. Ruto, tunataka Ruto, tunataka Ruto. Rais wetu wa kesho. Hasla, tunataka Hasla, tunataka Hasla. Rais wetu wa kesho. Hasla, tunataka Hasla, tunataka Hasla. Rais wetu wa kesho. Ruto, we love you. Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we need you. Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we love you. Ruto, Mungu Baba akulinde. Hasla, we love you. Hasla, Adui wasitupate. nani anajua shida zetu? Ni Hasla. Ni nani anajua shida zetu? Oh. Ni Ruto. Hey, yeah. Ni Hasla, ni Hasla, ni Hasla, Rais wetu wa kesho. ni Hasla, ni Hasla, ni Hasla. Rais wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho. Mr. Wise, Jawabu Studios. Hasla, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Hasla. Nani anajua shida za vijana? Ni Ruto. Ni nani anajua shida za mama mboga? Ni Hasla. Ni nani anajua shida za wazee? Ni Ruto. Ni nani anaweza kuwa uchumi wa Kenya? Ni Hasla. Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu. Ni Ruto. Ni Hasla, ni Hasla, ni Hasla, Rais wetu wa kesho. ni Hasla, ni Hasla, ni Hasla. Rais wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Rais wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Rais wetu wa kesho. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Mohamed Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh, Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha
anatosha, Ruto anatosha. Wachungaji makanisani wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Ruto, twataka Ruto, twataka Ruto, Raisi wetu wa kesho. Ruto, twataka Ruto, twataka Ruto, Raisi wetu wa kesho. hasla, twataka hasla, twataka hasla, Raisi wetu wa kesho. hasla, twataka hasla, twataka hasla, Raisi wetu wa kesho. Ruto, we love you, Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we need you, Ruto, Tumeona unatosha. Ruto, we love you, Ruto, Mungu Baba akulinde. hasla, we love you, hasla. Adui wasikupate. Nani anajua shida zetu? Ni Asla. Ni nani anajua shida zetu? Ni Ruto. Hey, yeah. Ni hasla, ni hasla, ni hasla, Raisi wetu wa kesho. ni hasla, ni hasla, ni hasla. Raisi wetu wa kesho. Ruto, ni Ruto, ni Ruto, Raisi wetu wa kesho. ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Raisi wetu wa kesho. Mr. Wise, Wabu Studios. Hasla, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu? Ni Asla. Nani anajua shida za vijana? Ni Ruto. Ni nani It's been a journey, and we have the Deputy President and the spouse to the Deputy President, Pastor Dorcas Rigathi, joining us. Come on, let's give them a warm welcome. Karibuni sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, and your spouse, Pastor Dorcas Rigathi, karibuni sana. Come on, let's stand up and just give them the honor that is due. Wonderful. Let us now, who's going to be joining us very shortly. And I can see His Excellency the President and the First Lady. Let us be upstanding as we welcome them. Wonderful journey. Let us. Anybody who is sitting, kindly let us stand up for the national anthem. Then after that we're going to have the East African anthem as we then wait to hear from there. So let's have the national anthem.
Thank you. Sarafina, alafu pia ndaje na mimi nasonge. All right, we are going to start with a word of prayer, and we're going to ask the spouse of the Deputy President, Pastor Dorcas Rigathi, to lead us in a word of prayer. Welcome. Let us pray. Our dear Heavenly Father, we stand here to worship and to honor your holy name. You are God all by yourself. We thank you for the great country of Kenya and to every person that came out to vote and exercise their democratic right. Our Lord and our God, this is their win. We bless you, we honor you, and as we stand here, Jehovah God, to celebrate another milestone where Kenya, Jehovah God, is being lifted up to become a country where God reigns. We worship you and we honor you for the president who have given to us and the deputy president, our Lord, and everyone who has been elected. We pray for the unity of all Kenyans, that we will become one people and one nation. Let the unity of God the Father, the Son, and the Holy Spirit become our national anthem. In Jesus' name we pray. Thank you very much. You may take your seats, those of you that have seats, and we'd like to now call Honorable Eden Duale to just come and address us. Welcome. Oh, for prayer, sorry, I beg your pardon. Let's pray. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, praise be to Allah, Lord of the world, the most gracious and the most merciful, Master of the day of judgment. It is you we worship, and upon we call for help. Guide us to the straight path, the path of those who have blessed, you have blessed, not of those against whom there is anger, and none of those who are misguided. Amen. Thank you very much. So for now, I'd like us to, those of us who are seated, stand up as we welcome the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, to come and to just address us from the podium. Tumpige makofi tafadhali. Thank you very much, Your Excellency, the President, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, Mama Rachel Ruto, the First Family, and all of us who are here today. God is good, and all the time. Do I have anything to say? Your Excellency, today is a great day for this country. It marks the beginning of the economic transformation of the Republic of Kenya. We are here
not to say that we have achieved this victory, but to say that this victory was the work of God. Amen. The rocks that were put in our path could not be lifted by a human being. It is all the work of God. And I must say that we have seen the heart of God all through for the last 4.5 years. It's been a long and a tedious journey. Against all the odds, against serious mobilization and weaponization of the state machinery. Today, the son of an ordinary Kenyan whose father and mother are not known is the President of the Republic of Kenya. We thank God. I remember last year, we attended a church function at 7 a.m. somewhere in Kano. And there was an evangelist from Nigeria, and he tried to explain to us why our outgoing leader had abandoned William Ruto. And he told us not to worry. It was all God's doing, so that when he becomes president, no man can say he made you king. Therefore, we give glory to God, and we thank the people of Kenya for what they have done for their country. This is a great country, and Kenya has no problem. The problem of Kenya is one of leadership. Once you put the right leadership into place, this is a beautiful country with very resourceful and hardworking people. All you need is to create the right environment for the people of Kenya to prevail. And I have no doubt, agreeing with the rest of Kenyans, that the men we have put into office, Dr. William Ruto, is up to the task. So, Your Excellency, mine is with a lot of humility to assure you that myself and the team under you, we shall give you the necessary support so that you can pretend over the transformation of this beautiful country. We shall work day and night, but I must admit that though we may not be able to be as hardworking, to be as zealous, to be as passionate as you are, we'll give it our best shot. And I want to urge all our colleagues in this struggle, those who have been persecuted, those who have wounds, please, let this victory heal all our wounds. And let us get to work. We have work to do. We are inheriting a dilapidated country with a 10 trillion public debt. We are inheriting a country with 6 million young people who have no jobs. We are inheriting a country with 14 million Kenyans in CRB. We have work to do. And let nobody cheat you that it is easy. We have to work from day one. So let bygones be bygones, and let all those who are against us, we invite them to join us. We build this country together. We have nothing against anybody because we are Kenyans and we are good people. And all we want is the economic transformation of our beautiful country. Before I invite our president, let me take this opportunity, Your Excellency, if you may allow me, give a word of assurance to the public service. We are aware that your morale is low. We are aware you feel demeaned. We are aware you have become non-productive because of what you have been taken through. I want to assure you on behalf of my boss that our first job is to restore the dignity of the public service. Our first job is to cushion civil servants from harassment by officers in the police force under the guise of fighting corruption. Our work is to protect the civil servants from extortion. Our work is to make sure that we get a working public service to assist us in the management of the affairs of this country. And I have no doubt in my mind that if all of us support Dr. William Ruto and his team, in a year's time, he will restore Kenya to where President Mwai Kibaki left us. It is now I'm the most privileged person to invite a brand new president. So join me in inviting the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, to come and say something.
Asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Of course you agree with me that I am overwhelmed. This is a moment like no other. And let me first take this opportunity to thank the Almighty God. Yes, it is God. I say it is God. Without God, we wouldn't be here. I have gone through many difficult situations, but because of God, we are here today to celebrate that today the people of Kenya have made a choice, and that choice has been confirmed by our judiciary. Let me first and foremost say we are truly grateful as a team, as the Kenya Kwanza team. We are grateful to God because we have come a long journey. We have worked hard. But as the Bible teaches us in Proverbs 20 verses 7, that some trust in chariots and others trust in horses, but we trust in God. It's not the waking up early. It is not the working long hours. It is the favor and the grace of God that has gotten us here. And we are acutely aware of that. Let me also, in a very special way, thank many people who have prayed for us from across the religious divide. Many people have prayed for us. In fact, I said on the day I was given the certificate, I said, we were prayed into victory. I want to thank many people who prayed across this country. Many people fasted. And we are truly, truly grateful. And I want to say to the people of Kenya and to those who have made effort to get us here, that we will not let you down. We will work hard and we will not let you down. Let me also, in a very special way, thank my friends, starting with my wife Rachel, who prays for me every day. Before I leave the door from that house behind me, she always holds my hands and prays for me. And my children, for believing in me and always encouraging me. Very special thanks goes to my friends seated here, the people we started this journey with, under very difficult circumstances. I know many of you have suffered because of being my friends. Many of you have been taken to court. Many of you have been harassed, your children, members of your families. The only crime is that you chose me as a friend. I don't take it for granted that you are my friends. We started with many of you who are formerly members of Jubilee. You know what happened to us. I do not want to say. But we believed in a better Kenya. We believed in a freer, more democratic, more rational Kenya. Along the way, many brothers and sisters joined us.
from other political parties. I want to also say a very big thank you to them. They gave momentum to our journey. And I want to say asante sana. Let me also congratulate and recognize and appreciate the people of Kenya who believed in us. They went out of their way. Under very difficult circumstances, they believed in us. They listened to us. You know, the legendary Mama Mboga and Boda Boda guys, they are the heroes of our campaign. They defined this election. They were the embodiment of our quest for a better economy for our Kenya, for our country. The millions of Kenyans who believed in us. Today, by voting for me, the millions who woke up early to go and vote, they have not only voted for me, but they have opened doors and gates for their own children in every village, in every neighborhood, knowing very well that their children as well can become leaders. And every child is free to dream, and every child is free to aspire to any office. And working hard, believing in God, they can get wherever they want to go. I think my election opens possibilities for all our children, irrespective of their background, irrespective of where they come from, irrespective of their financial status. But this afternoon, with the unanimous decision of the Supreme Court of Kenya, our lengthy, suspenseful, and protracted election has come to an end. My fellow presidential candidates and I made our respective cases before Kenyans and submitted ourselves to their sovereign decision at the ballot. After the results of the vote were declared, it was taken up before the Supreme Court for scrutiny to make sure, beyond all doubt, that the will of the people had prevailed. The court returned its verdict, and I welcome it with tremendous humility. I salute the judges of the Supreme Court who have performed their duty with utmost fidelity to the Constitution. They listened to all parties, considered all issues, applied the law, and demonstrated their learning, impartiality, and patriotism. Their professionalism has elevated the stature of the judiciary, enhanced the place of petition process in legitimating election results as the true reflection of the people's decision, and afforded the nation an opportunity to reflect. It also afforded the nation an opportunity to debate and to come to terms with the implications of the last general election. I do not take this for granted, and I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law, even in the most daunting of circumstances. And you know what I mean. The Supreme Court scrutinized, examined, and dissected and tested the declaration of the Independent Electoral and Boundaries Commission
against the high standard established by the Constitution. The decision vindicated the Commission's effort to go all the way and deliver an election that exceeded public expectation and fully met the constitutional threshold of a secure, transparent, free, fair, and accountable election. The return of a unanimous decision on all the 9 issues confirms the fidelity of the IEBC to both the law and the Constitution. I therefore commend the Commission for their noble achievement at tremendous and regrettable cost to serve the people of Kenya by ensuring that their sovereign will is upheld. As I do that, we are all aware that there are men and women who lost lives in this election when they shouldn't. There was blackmail, threats, intimidation, and all manner of attempts to subvert the will of the people. The IEBC stood firm. The judiciary has vindicated the IEBC. This appreciation takes us to the point of proper appreciation of the just concluded legal process. Many of our supporters were a little unhappy about the delay, and some might have been tempted to impute bad faith in the petitioners who they saw to be taking advantage of the law to frustrate their wishes as expressed through the ballot. A lot of this anxiety is the result of long-standing suspicion of national institutions, especially when political contestation is involved. The Constitution of Kenya 2010 has done a lot to create comfort in institutions and the rule of law, and we continue to make encouraging progress on the path towards becoming a higher trust society, standing fully on its constitution. It was therefore perfectly legitimate for the petitioners to go before the Supreme Court to have their questions answered, doubts assuaged, and fears allayed. By exercising their constitutional right to take advantage of opportunities to establish the truth, the petitioners tested the result and inscribed upon it the highest stamp of judicial, legal, and constitutional approval. Our electoral and judicial institutions have won, and the Constitution has asserted itself and prevailed. My esteemed competitors now have a credible basis on which to consider the outcome, and we are vindicated by the choice of the people of Kenya. The court's decision completes the loop of institutional stewards of the rule of law, entrench our Constitution, and express the sovereign will of the people who have articulated themselves quite eloquently, directly, and through their constitutional institutions. I congratulate all patriotic Kenyans who presented themselves as presidential candidates. It is not an easy decision, and a national campaign is not a walk in the park at best. I want all of you to know that your effort is acknowledged and deeply appreciated. Wahiga Mwaure and Ruth Musheru, George Wajakoya and Justina Wamai, the Honorable Raila Odinga and the Honorable Martha Karua. May the spirit of love for country and selfless service lie long in your hearts, and may Almighty God always remember you. Competitive electoral politics can make and has made our politics an arena utterly devoid of grace. This fills the life of political candidates with loneliness, worry,
and exaggerated sense that the stakes are do or die, and elections therefore matters of life and death. It poisons political competition, exterminating the sporting spirit which unites winners and losers by enabling them to access the grace to define their relationship in terms of what they share and not what divides them. Democracy is expected to unite a people, strengthen their society, and improve their institutions, and must not become an acrimonious, fearful, and desperate enterprise. We offered alternative visions and missions and submitted to the sovereign decision of the citizens of Kenya. We are only competitors, not enemies. We vied to unite and strengthen Kenya, not to divide and weaken it. I therefore consider all of my competitors to be my worthy compatriots. Kenyans are united in the quest for a better society that is kinder to its children, gentler on the vulnerable, respectful of their rights, and committed to serving them. Those who voted for me, as well as those who voted for my competitors, want the same thing for themselves and for their children. I honor this aspiration, and I am committed to do and to rise up early, work hard all day, every day, so that we can realize it together. My deputy and I and the Kenya Kwanza team pledge to make Kenya a country of everybody and everyone. My administration shall do just all, regardless of their social status, religion, ethnicity, gender, whether they voted at all or whom they voted for. I therefore extend a hand of brotherhood to all my competitors and to all their supporters. We are not enemies, we are Kenyans. Let us unite to make Kenya a nation where everyone shall be proud to call home. My administration will recognize in full the now established tradition of honoring our leaders who have served this nation and shall not in any manner interfere with their privileges and their entitlements in retirement. They are revered elders of our nation who deserve respect at all times. It is now time for us to prepare for the day when we wake up to the momentous duty to serve Kenyans. Let us all reflect on our contribution and look forward to build this country and nation together to achieve the glory of Kenya, express its heritage and splendor, and fill every Kenyan heart with thanksgiving. As I said earlier, the hero of our campaign is the legendary Mama Mboga and Boda Boda. The hero of the election is one Wafula Chebukati and the Independent Electoral and Boundaries Commission. And the hero of our democracy and the rule of law and constitutionalism is our judiciary. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit to work as the Kenya Kwanza team in making sure that we take Kenya to the next level. I will be making a much more comprehensive statement further down the road. I thought I should recognize everybody who has made a contribution towards this success today. As I said, it's not about me and my good brother Gachagua and the leaders who are here. It's about all millions of Kenyans who have made a contribution to us getting where we have. I will shortly be putting a call to my good friend, President Uhuru Kenyatta,
We have not. We have not. I haven't talked to him in months. But shortly I will be putting a call to him so that we can have a conversation on the process of transition. Yeah. I know he worked hard in his in his own way, but the people of Kenya have made a decision. And we have absolutely no issue with the democratic choices of any Kenyan. You remember I said earlier, when I chose to support Uhuru Kenyatta, I did not give him conditions that he must support me. I have made that very clear. So I take no offense at all that he decided to choose and support somebody else. And therefore, we will remain friends as we have been in the context of where we are. And, and we look forward to building on the foundation that's already there in the many issues that I worked with him, and be able to take Kenya to the next level in the many things that we would have wanted to do that we did not do. We are a very responsible people. Government is a continuous enterprise, and we will complete all the projects that have not been completed, as we have said, and we will build on that foundation the programs that we have committed to the people of Kenya, and we will hit the ground running because we are aware of what we need to do. I will also be putting a call to my worthy competitors, beginning with Raila Odinga, my worthy competitor, with his Azimio team, so that we can begin to contextualize how we are going to work together for the people of Kenya. Those of us who will be working from the executive, and the Azimio team who will be working from the opposition. And as I committed to the people of Kenya, I believe in the rule of law. I do not believe in the handshake stories. I believe in an accountable government held to account by a responsible opposition. That is how Kenya is going to move forward. And so I look forward to a conversation on how they will hold us to account and make sure that we deliver on the commitments that we have made to the people of Kenya, and public resources are put to good use in an accountable manner, and so that we can reap the benefits of what the people of Kenya have done in electing us into office. We will then be working with all the other people as we get down to doing what we committed to the people of Kenya that we do. I know there is huge expectation. Many people are texting me and asking, when is the Hustler Fund going to be launched? Many people are asking me, many farmers want to know when subsidized fertilizer will be available.
so that they can get on with the journey or with the business of growing food for us so that we can reduce the cost of living. Many farmers are asking when we are going to begin the journey on agro-processing and value addition. Many people across Kenya want to know when we are going to begin our housing program. I want to commit that as soon as we are sworn into office, in fact, beginning tomorrow, I will be working with the people in government offices so that by the time we get sworn in, we will have work to do and begin the process of implementing our plan. Let me say to all of you, I know many people have come here. I know many members of parliament are here, many governors are here, many senators are here, members of county assemblies. Let me take this opportunity in a very special way to recognize our legal team, led by Senior Counsel Fred Ngatia and Senior Counsel Kioko Kilukumi and Senior Counsel Kiragu and of course my chief agent and team leader of the legal team, Professor Abraham Kithure Kindiki. And all the senior lawyers here, let me not mention all their names. We had the best legal team anybody could assemble. And we are very proud of you, ladies and gentlemen. Thank you very much for protecting our victory and for doing your bit. I remember when I talked to them, I told them those of us who are politicians have done our bit. We handed over the baton to them, and I told them they should not drop the baton. And they brought it home in one piece, and we want to celebrate them. Tuwapige makofi jameni hawa mapenzi. Let me also say, for good record, that these great men and women, our legal team, volunteered their services for free. It is amazing that they said this is a patriotic duty they are doing for their country. And they were going to donate their time, their intellect, their professionalism to make sure that they do that is what is right for Kenya. Ladies and gentlemen, I sincerely appreciate on behalf of the Kenya Kwanza team your sacrifice, your contribution, and your commitment to this journey. Asanteni sana. Of course, there are many volunteers. There are many volunteers who came across. There are many people who supported us in many ways. There are many people who contributed merchandise. Many people contributed resources of all types, merchandise, airtime, equipment, transport, and it was just amazing. We ran a campaign. Many people believed that I was very organized, but I want to tell you, it was not me. Everybody made a contribution. That's why the whole thing looked seamless. We didn't have to push nobody to do nothing. Everybody did what they were supposed to do without asking. So I want to say thank you very much to our team. I want to announce that this marks the end of the politics of deceit and the politics of betrayal and the politics of conmanship. It is the end. We want the politics of the Kenya of the future
every leader must be held to account on what they say, and they must match what they say with what they do. I promise you, ladies and gentlemen, that with the opportunity God has given us, we want to have a country based on the rule of law. As my deputy has said, the criminal justice system will be reserved for fighting criminals and criminality and making sure that public resources are protected and criminals are brought to book. The criminal justice system will never be used again for political reasons. Let me say it again. The criminal justice system will never be used again against those who have a contrary view, political view to ours. I want our competitors to rest assured that though the rest of us have been subjected to threats, blackmail, intimidation, and unnecessary fights, I commit that under our administration, nobody will be vilified or victimized or prosecuted for holding a contrary political view from ours. This is a democratic country, and we want to remain so. Our competitors have nothing to fear, like the way many of our supporters have had everything to fear for being our friends or for holding a contrary view from those who wielded power. So, and as I have said, we will respect our President, Uhuru Kenyatta, in his retirement. We will give him the respect and dignity a former head of state deserves. We are honorable people. We are not petty, and we are not jealous. He has done a good job, and he will have his place in the history of Kenya. So nobody should peddle any falsehoods or that we harbor anything against the President of Kenya. When our good friend Raila Odinga retires also, we will give him the respect he deserves as a Kenyan leader who has made a huge contribution to the democracy of our nation, and every other leader that deserves respect. So to all our friends out there, we want to grow a nation. We want to build a society that is based on the rule of law and respect for our elders. So let me leave it there for now. The rest of the things we are going to say, I will take maybe 1 or 2 questions so that we can conclude this press conference. Na nitasema kwa Kiswahili, nitajibu maswali kwa Kiswahili. Si tumekubaliana? Kama mnataka niseme Kiswahili kidogo, nimesema ya kwamba kwa niaba ya team ya Kenya Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia ushindi. Hii ushindi si ya William Ruto na Gachagua, ni ushindi wa mamilioni ya Wakenya walioamka asubuhi na mapema kupiga kura ili hata na watoto wao waweze kupata nafasi ya kuwa na ndoto ya kuwa viongozi katika taifa letu la Kenya. Nimesema vile vile ya kwamba tunawashukuru wale wote, hasa IEBC ambayo ilisimamia uchaguzi katika taifa letu la Kenya. Mbali na changamoto za makomishona ambao waligawanyika pale mwisho,
IEBC ilifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na haki, na kila Mkenya ametosheka. Ma-MCA wamechaguliwa, wabunge wamechaguliwa, maseneta wamechaguliwa, magavana wamechaguliwa, na leo mahakama ya upeo imeidhinisha uchaguzi wa rais pamoja na naibu wa rais, kumaanisha kwamba IEBC ilifanya kazi ya muhimu. Na nimesema shujaa wa uchaguzi huu ni Wafula Chebukati na makamishna waliohakikisha ya kwamba uchaguzi huu haujapatilishwa na watu ambao walikuwa na njama ya kuharibu uchaguzi wetu. Nimesema vile vile tutapata nafasi kama viongozi kuongea na rais wetu ambaye anaenda kustaafu, ili tuweze kupanga mambo ya kukamilisha succession kwa njia na taratibu ambaye iko na heshima. Na nimesema vile vile kama vile tuko na desturi kama taifa, viongozi wetu wote wale ambao ni elders wa taifa letu, viongozi wanaostaafu kama rais, watapata heshima na watapata haki yao katika mahali pa heshima katika taifa letu la Kenya, na hakuna wasiwasi yeyote kwa mtu yeyote kwamba kutatokea na jambo lolote. Yale ambayo yamefanyika, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo, na hivyo ndivyo tutakavyofanya. Tumekubali vile vile ya kwamba kamwe criminal justice system katika taifa letu la Kenya haitatumika kuendesha mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya. Wanasiasa wote wako na huru wakuwa na msimamo tofauti ya kisiasa, bila ya kujali ya kwamba watashurutishwa, watalazimishwa, watafunguliwa mashtaka yasiyo na maana. Hiyo haitafanyika katika taifa letu pale tukiwa viongozi katika taifa letu la Kenya. Wananchi wengi wameangaishwa, wamesumbuliwa, wamefanyiwa mambo mengi kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa, na tumesema haya mambo tutayakomesha. Tunataka kuwa na nchi ya demokrasia, mahali maoni ya kila mtu ni ya muhimu na hakuna mtu atashurutishwa kuwa na msimamo mmoja ama msimamo mwingine. Any questions, good people? Thank you very much. I don't think you have any questions. Uko na swali ya kusema nini? Sema jina. Your Excellency, congratulations on your win. My name is Ibrahim Karanja. I work for NTV. You have repeatedly said during the time the IEBC declared you as a winner, and even now when the Supreme Court has upheld your win, that you will work your government and with the opposition to the extent that it remains in the opposition. From where you sit, how should Kenyans take then your move of incorporating members of parliament who were elected in what were opposition parties in the election? Thank you so much. Thank you very much. You know, as I have said, there are many people who today are in Azimio, not because they want to be. We have many people who are forced, blackmailed, threatened into belonging to Azimio. There are many leaders. If many of these leaders, if they tell you their stories, they are horror stories. Many of them were told, if you don't join Azimio, this court case, KRA, will be brought on you, and many other threats. And that's why I said the other day, our good brothers, competitors on the other side, they have to really think of how to take their coalition into the future now that they don't have the instruments of blackmail, threats, and intimidation. Because they have built their coalition
using force and blackmail. And you know, this is a country, a democratic country, and you cannot force anybody to make political choices they don't want. Imagine even a law was passed that makes people prisoners of a certain coalition. That once you sign a piece of paper here, and they make sure you sign that piece of paper at night when the lights are switched off. And then you are told, once you sign, you cannot leave. You know, that is not a country that we all wanted to belong to. So, there will be people who will want to join Kenya Kwanza, and you know, a majority of the people who have decided to come and join Kenya Kwanza actually were people who we were together before. They were just boxed into a corner, threatened, blackmailed, and told they must belong to a different formation. So, because we are a country of free choices, yeah, I want you to know that we will have an opposition in Kenya. There will be no handshake like the one we witnessed before, that creates a mongrel of a government where nobody knows where the line is. That one will not happen. But there will be people who will choose because of preference, because, for example, I'm sure maybe you are talking about Ali Roba and his team. Ali Roba and his team are members of Jubilee. We were together. Or Kiraitu Murungi for that matter. These are people we were together. They were just told, you must be here, otherwise X, Y, and Z will happen. Now that we are breathing fresh air and freedom has arrived, they are now, they can now make the choices. Thank you very much. Any other question? Yes, my good friend. Congratulations, Sir President William Ruto. My name is Kevin Mihona from Mwangaza TV. Your Excellency President, there are young men like us who had some different thought about the verdict of this ruling of the court. What would be your comment to them? They are burning. I've been from the streets of Nairobi and some of them are burning. Kindly tell them a word of hope. Thank you. I have said, as I have said, two things. We are a democracy. And in a democracy, the majority have their way, the minority have their say. Number two, I have said here, the administration we are going to run is the administration that is going to serve all Kenyans, irrespective of whether they voted at all or whoever they voted for. We are going to serve the people who voted for us and those who did not vote for us, because we are going to run the government of Kenya. And the government of Kenya is going to be the government of Kenya for all Kenyans. So they have absolutely nothing to worry. Nothing to worry. We're going to serve all Kenyans equally. Yes? Mr. President, congratulations. My dream was to be a professional footballer, but I had to kill that dream. What's your plan now that you're in power in terms of stadiums and making sure the football in this country works? Because there are so many dreams out there have been killed because of individual selfish reasons. What's your plan on that one? The people of Kenya have made my dream a citizen from nowhere come true. As I have told you, I will work hard. You have read our manifesto on matters to do with sports, and we will work hard to deliver on our commitment so that people like yourself and many more who have dreams and their dreams stagnated or died because there was no opportunity, that we create that opportunity so that people like yourself or even other people who have
aspirations like yours can also attain or make their dreams come true. So. Yes, one last question. Yes, give. Yes. We understand that from the Constitution, Chapter 9, Article 141, the President shall be sworn in the first Tuesday after 7 days. What is this one thing that you will promise Kenyans that you will deliver within the first 100 days once you assume office? Njenga, Wambui. And how is Inoro, by the way? It's good to have you around, and I want to promise you that you will be treated equally like all other Kenyans. I know sometimes people think the people who really fought hard against us that we have grudges. We don't. We are Democrats, and we will work together. However, your question on the first 100 days, let me not say it today. I will be making a statement on my inauguration. Just be patient kidogo. Sawa Bwana Njenga. Asante. One last one. Where are my good friends from Citizen? No, it was. No, it's okay. Yes. Congratulations on your win, Mr. President. Thank you. My name is Brenda Wanga from Citizen TV. I know you have said you will give a comprehensive statement a little bit later on what you intend to do in your first 100 days. You've said that in your manifesto before, but I know most of us are quite concerned and would like to know what your plans are in regards to fighting graft. That has been quite a big issue during this campaign. Thank you. I think it's a fair question. And how is my good friend Leto, by the way? And say hello to Chemutai Goinchi. So, as I have said, I am going to make a comprehensive statement. And I want to promise you that among the things I want to do on the 100 days, one of them is going to be about tackling corruption. So expect a statement and expect there are two things that I said in the manifesto. Number one is the judiciary fund, and number two is to have an accounting officer for the police and the entire criminal justice system, so that they will never depend again on resources from the office of the president. They will have their own independent budget and an accounting officer, so that they can go after anybody that is involved in graft or in wastage or in theft without getting permission from the office of the president. We will treat those institutions
as the Constitution expects us as independent institutions. But I'm going to make a statement about on that, or as among the things that will be in my 100 days to do list. Sawa. Very good. Otherwise, I think we can leave it there for today. Mimi nataka niwaambie asante sana for coming. All the good friends from the media, thank you very much. We're going to be sharing information with you as often as we can. And I am just requesting that let's put the campaign behind us and let us look into the future together. We may all have supported different candidates, but the people of Kenya have made a choice. Sindio? Sasa tujipange tu kwenda mbele pamoja. Bas, asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you.